wazazi wangu wanazidi tu kuwa mbali mbali. Ni bora tu nife. Regina, kwa hiyo upo tayari kufa umwachie Waridi Edu wako? Umeficha jimbo. Yeah. Umeficha. Inspekta, mimi siwezi kuomba msamaha kwa jambo ambalo sijalifanya. I cannot. Siwezi. Okay. Mimi nakuomba usiwe na maamuzi haraka. Tumsubiri mdoe. Gloria. Mara ngapi nimekukataza usiingilie mambo ya watu wazima? Nisikizeni vizuri nyinyi wawili. Kuanzia leo sitaki kukuona wewe sura yako na wala wewe kwenye nyumbani kwangu. Mniache maisha yangu, please. Mjingo anasemaje? Wewe mlavu, nisikize vizuri. Sawa. Utavunja miguu yako mimi. Nitavunja miguu yako mimi sasa hivi. Utambaye kama mdudu usio kama mtoto. Sikumua. Lanza hakikisha namfunga. Na kwenye hilo wewe ndio utakayenisaidia. Hebu nikumbushe. Hebu tusalimiane kwanza. Chazako zinaumiza. Ah, pole pole pole. Sasa Dr. Love ni kwamba mimi nimetumwa nije kuongea na inspector ili uweze kutoka. Nani amekutuma? Bana Bakongo. I said I can't Aisha. Sawa dokta. Haya, chukua peke yako. Nda Aisha. Asante. Karibu. Nazo. Mimi ni ng'ombe. Kondoo wa kijani. Sikiliza nikwambie mangu. Nataka kumchukua mke wangu sasa hivi. Hiyo haiwezekani. Haiwezekani. Sikiliza. Mango, sikiliza nikwambie kitu, kuna mpango gani? Kuna mpango gani hapa? Tumepanga na Sadiki. Hii ni ndoa ya magumashi. Tumewezi kulala hapa. Nisikilize, ngoja nikwambie. Nisikilize. Ngoja, niache. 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 Wewe. Niache.